Habari za siasa ni mchezo mchafu, ni mbinu za washenzi kuendelea kula peke yao. Samuel Okemwa wa Kenya amewashtukia. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kati ya propaganda zilizofanikiwa sana katika kuwapumbaza watu wengi hapa duniani ni ile ya kwamba siasa ni mchezo mchafu. Matokeo yake wengi wamejitenga nayo. Hawataki kuisikia, na wakati Aristotle anakuambia siasa ni maisha, kujitenga nayo ni sawa na kujinyonga. Madhara ya kuikataa siasa ni makubwa. Kwanza, utakuwa tayari kuongozwa na watu uliowazidi akili, alisema Plato. Yaani ni sawa na kumruhusu mganga mlevi akuchome sindano kwenye uti wa mgongo. Lazima afya yako iwe mashakani. Donald Trump anakuambia changamoto kubwa ya ulimwengu huu ni pale watu wenye akili wanapokataa kujihusisha na siasa, na hivyo kuwaachia wajinga kuwatawala. Hata Adolf Hitler naye alichukia siasa, ndio maana alisema siasa ni utaalamu unaoweza kuaminisha watu kuwa jehanamu ni peponi, kwamba siasa ni ufundi wa kueleza mipango ya baadaye, halafu hapo hapo kuelezea baadaye kwa nini mshindikana. Ndiyo maana huwa nikisikia watu wenye akili kama Samuel Okemwa wa Kenya wanatangaza nia ya kuingia kwenye siasa, moyo wangu huwa na furaha kuu mithili ya kijana anayemsubiria binti mrembo nyumbani kwake. Kikubwa tu asiwe mke wa mtu, maana siku hizi ukikamatwa na mke wa mtu wanakata masikio. Take care. Huyu Samuel Okemwa namfahamu. Nimefanya naye kazi katika projekti yetu ya historia za viongozi wa Kenya. Yeye ndo alifadhili projekti ile. Alifadhili kuanzia tafiti hadi urushwaji wa makala hizo zilizoandikwa na Dennis Mpagaze, mwandishi bora wa makala Afrika Mashariki na Kati. Tembelea YouTube channel ya Kenya News Alerts, utazikuta zote. Ndiyo maana nakwambia Samueli ni kijana mwenye akili. Akili zake zilionekana tangu ni mtoto mdogo. Utotoni aliamua kusoma kwa bidii pasipo kujua ada ya shule itatoka wapi. Wazazi wake Zabloni Okemwa na Teresia Kemunto hawakuwa na ubavu wa kuilipa ada. Wao walikuwa na ubavu wa kuwazaa kina Samueli. Walizaliwa 8, Samueli na ndugu zake 7. Samueli amezaliwa pale Kisi Nyaribari Masaba, katika kata ndogo ya Sosera Nyaribari Korongo miaka 39 iliyopita. Jamaa alizaliwa katika familia maskini, lakini akakataa kufa maskini. Maana imeandikwa kuzaliwa maskini sio kosa. Kosa ni kufa maskini, na wakati Mungu amekupa akili, nguvu na afya njema. Mtu kufa maskini si kazi ya Mungu kabisa, anasema Samueli. Ili kuonyesha uwezo wake mkubwa katika kufikiri, Samueli hakupoteza muda wake wa kuwalaumu wazazi wake kwa umaskini waliokuwa nao, kama wafanyavyo vijana wengi wajinga. Utasikia, mshua angenipeleka shule ningekuwa mbali. Hawa na waita wajinga kwa sababu kuna watu wengi walipelekwa shule, lakini bado wanatembelea kucha. Wanaitwa wasomi huru gerezani. Ukitaka kujua habari zao kwa kina, tafuta kitabu cha wasomi huru gerezani kilichoandikwa na Dennis Mpagaze wa Tanzania. Akili ya Samueli haikushughulika kabisa na umaskini wa wazazi wake. Yeye alishughulika na masomo. Alitia bidii shuleni. Mungu akatia bidii katika mitihani yake. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu, kuanzia pale tunapoishia. Mungu hajawahi kumtupa mtu mwenye bidii. Kuna bahati na baraka katika bidii. Wahenga wanasema bahati ya mbwa iko miguuni, siyo mdomoni. Maana yake ni kwamba mbwa akilala hali, basi bwana. Samueli alifaulu mtihani wake vizuri na kuwazawadia wazazi wake ushindi wa kishindo. Wazazi badala ya kufurahia ushindi wa mtoto wao, walishia kuhuzunika, maana walibaki kuangaliana na mwanao bila kujua cha kufanya, huku wanafunzi wenzake wakiendelea kula kitabu siku zinayoyoma. Kwa kuwa Mungu sio Mwajuma, Samueli alishangaa kuitwa na mkuu wa shule sekondari Menyenya
akasome kwa mkopo bila riba. Mwalimu Jobu Wangombe ndo alikuwa mkuu wa shule kipindi hicho. Unajua hapa duniani, kuna watu walikuja kwa shughuli maalum. Usipuuze mtu. Samueli hakuchezea chansi hiyo aisee. Nakwambia kama ni kusoma, jamaa alisoma vikaonekana. Kwanza, aligonga A zote kwenye mtihani wa form 4, akaingia chuo kikuu cha Nairobi. Kenya hawana form 6, maana kwao muda ni mali. Unamaliza form 4, unaingia zako chuo kikuu. Baada ya kuhitimu Nairobi University na matokeo matamu, Samueli alipata kazi UN. Na baadaye akaenda zake Canada kwa masomo zaidi. Huko Canada, alisomea kozi ya Chemical Engineering Technology na kisha akaajiriwa katika kampuni ya mafuta huko. Samueli ndo mtaalamu wa kuchanganya makemikali pale kiwandani. Lakini pia Samueli amesoma siasa na uongozi huko Canada. Basi bwana, katika anga za elimu, Samueli hata akiwahamasisha watoto wake kusoma kwa bidii walau wanaweza kumuelewa kirahisi. Maana na kitu cha kuwaonyesha mkononi. Acha kamba za madingi wa siku hizi. Fulu kutuponda, eti vijana wa siku hizi umeme ukikatika hawawezi kusoma kwa mshumaa. Na wakati wao walisoma kwa mwanga wa radi. Eti radi kipiga kaisha pitia peji 3 faster. Yaani watu kwa fiksi, ndo yale ya motivational speaker wa Nairobi. Eti alianza biashara ya mgahawa na punje moja ya mchele. Sasa anamiliki migahawa ya hadhi ya Obama na Mandela kule. Hatari sana. Pamoja na kwamba Samueli anafanya kazi ughaibuni, moyo wake uko nyumbani Kenya. Ndio maana anashughulika na kila changamoto zinazoendelea nyumbani. Raila Odinga alipoibua skendo, Samueli alibweka kuzifikisha mbali. Tunaweza kusema Samueli ndo alikuwa vuvuzela la Odinga. Tanzania watu wa namna hii tunawaita wana. Yaani wakiona issue hawamezei. Watasema we hadi kila mtu atajua. Bila shaka, unakumbuka skendo za NYS na Eurobond. Hizo zilibuliwa na Odinga. Samueli akapanda nazo hewani hadi paka wakajua tayari kuna mtu kaharibu. Waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Anne Waiguru, waziri wa ugatuzi akaachia ngazi. Profesa Patrice Lumumba wa Kenya anasema, kule Japan fisadi akibainika anajiua mwenyewe. China wanamuua. Ulaya anafungwa jela. Afrika anajiuzulu halafu anakwenda kugombea. Afrika bwana, siku za uchaguzi, watu waliokuwa wanatakiwa kuwa jela unawakuta majukwani wakiomba kura. Ila viongozi wa Kenya bwana, kama viongozi wenu tu, utadhani wote ni uzao wa Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendo Zabanga. Aliwauzia nchi wazungu. My brother from another mother, Moses Mashali, anakuambia fedha fedhea. Hii imenikumbusha kile kisa cha Winston Churchill. Aliwahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza. Siku moja alichukua teksi kuwa interview BBC. Alipofika alimuomba dereva teksi amsubiri kwa dakika 40. Dereva kachomoa na kumwambia anawahi kumsikiliza Winston Churchill atakuwa live BBC. Winston alifurahi sana kusikia jinsi anavyokubalika hadi kwa madereva teksi. Basi kwa furaha akamtwanga dereva teksi paundi 20 bila kumwambia kama yeye ndo Churchill mwenyewe. Dereva teksi alivyozikamata alichange maamuzi pale pale na kusema, "Saa, endelea tu na shughuli zako, nitakusubiri tu muda wote." Churchill na spidi yake to hell. Unaweza kuona nguvu ya pesa. Kenya kuna mambo. Imagine, mtu anakula hadi pesa za corona. Rejea sakata la Kemsa, utazima fegi. Bilionea Jack Ma wa Uchina amejitolea mabilioni kunusuru wanyonge wa Kenya. Viongozi wakazitafuna utadhani wao ndo wana haki ya kuishi peke yao hapa duniani. Halafu cha kusikitisha hata mzee Raila Odinga, mtetezi wa wanyonge, katika hili la COVID-19 alihamia madhabahuni kuitetea serikali. Lakini hii ndo kazi ya handshake. Inaitwa nikune nikukune. Tukunane. Odinga ameshakunwa na yeye anajitahidi kukuna. Sasa hivi Odinga mbele ya serikali ya Kenya ni laini kama mkate mbele ya chai.
Hawezi kuikemea kwa lolote maana mbwa mwenye mnofu mdomoni habweki. Walisema wazee wa zamani. Pamoja na Samueli kwa vuvuzela la Odinga katika hilo walikataa kushikana mikono na Odinga. Bila kujali ni mshikaji wake au la. Kwa kifupi Samueli hanunuliki kirahisi. Tofauti ya Samueli na viongozi wa shenzi iko katika matumizi ya wanyonge. Viongozi wa shenzi hula kupitia wanyonge. Na wakati wanyonge hula kwa mgongo wa Samueli. Kuna siku Samueli alifanya jambo la rehema hadi Kenya yote kasimama. Ilikuwa mwaka jana katika hospitali ya rufaa Nyamira, alipata habari za Rose Nyasarora kukosa matibabu ya mguu uliokuwa umeoza. Hospitali ya serikali ilishindwa kumtibu. Samueli alipopata habari hii, alikwenda mpaka nyumbani kwa Rose pale Ekerenyo na kushuhudia kama lisemwalo lipo, maana Waswahili kwa kupika mambo, acha kabisa. Hali aliyoikuta ilimtoa machozi na kumbeba mama huyo hadi hospitali. Anakuambia ile haikuwa hospitali, bali kituo cha kuelekea mochwari. Mazingira ya hospitali ile yalikuwa sawa na machinjioni. Ng'ombe akiingia, anatoka ni nyama. Mgonjwa ukiingia unatoka ni marehemu. Bwana we. Kama kawaida yake, aliseti mitambo yake na kubweka live kupitia Facebook yake. Alionyesha michezo yote iliyofanyika hapo hospitali. Hospitali ya serikali haina dawa lakini madaktari wana maduka makubwa ya dawa nje ya hospitali. Kazi ya daktari pale hospitali ni kuandika dawa ukanunue kwenye duka lake. Huna pesa utatibiwa na Mungu. Rozi hakuwa na pesa. Akarudi nyumbani kusubiri kufa kwa kidonda. Akina Rozi wako wengi sana. Kelele za Samueli zilisambaa kwenye mitandao yote ya kijamii. Wakenya wakaguswa. Na ndani ya muda mfupi walichanga zaidi ya $10,000, sawa na milioni 23 za kitanzania. Rozi akapelekwa Nairobi kwa matibabu ya binadamu. Kutoka kule walikokuwa wakitibiwa mende. Nairobi alikutana na daktari nguli wa vidonda. Anaitwa Dr. Eriki. Eriki alimtibu kwa bure kabisa. Baada ya mwezi mmoja Rozi alipona kabisa. Hivi sasa anaendelea na shughuli zake za kawaida. Huu ndiyo uongozi. Sasa basi kutokana na hilo, unajua Samueli alivuna nini? Alivuna kufungiwa akaunti yake ya Facebook hadi leo. Samueli amesaidia watu wengi sana, sio wagonjwa tu. Amewahi kuisaidia bendi ya Riakemai 91 Jazz ambayo ilivuma sana enzi zile lakini ikawa imeanguka. Leo hii baada ya Samueli kutia mkono, bendi hiyo inatikisa tena nchini. Kutokana na upendo mkubwa kwa wanyonge na wenye shida, Samueli ametangaza nia ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha useneta ili kuhakikisha ugatuzi unatendeka kwa vitendo. Kiswahili kinakuwa, leo tuna neno ugatuzi. Unajua maana ya ugatuzi? Ugatuzi ni kupeleka madaraka kwa wananchi ili nao wafaidike. Maana wamechoka kuwaona wakubwa wakila na wao kutoa vyombo. Wakubwa wakitibiwa na kupona, wao wanatibiwa na kufa. Lakini kupitia nafasi ya useneta Samueli atakuwa na uwanja mpana wa kumbana gavana, hata kuwa tayari kuungana na gavana, kuwaumiza maskini kama wafanyavyo waliopo. Imagine miradi imekwama pale kaunti. Seneta amenyamaza. Pesa zinapigwa, seneta kimya kwa sababu na yeye anakula. Seneta ni watchman wa pesa za umma zinazoletwa katika kaunti yake. Lazima awe mtu anayependa watu. Samueli anaamini katika mambo 10 ambayo ndo mwongozo wa falsafa ya maisha yake. Ngoja ni kushirikishe pengine yanaweza kuwa msaada kwako pia. 1. Samueli anaamini kwamba uongozi sio kula kabla watu wako hawajala. Uongozi ni sanaa ya kutoa majibu kwa changamoto za unaoongoza ili uwafikishe salama Kanaan. Uongozi ni sanaa ya kula baada ya watu wako kula na kushiba. Kiongozi anayeanza kula na kushiba hawezi kuwakumbuka watu wake. 2. Samueli anaamini kwamba uongozi ni sanaa ya kutatua matatizo na sio ya kutengeneza matatizo
kama wafanyavyo wanasiasa wengi wa Afrika. Wanatengeneza matatizo na kusema watayatatua. Groucho Marx anasema, wanasiasa wanaibua matatizo ya jamii na kuonesha wanavyoumizwa nayo. Kisha kujifanya wanayatatua, kumbe wanayaongeza ili wapate ulaji, maana bila matatizo ya jamii hakuna wanasiasa. 3. Samueli anaamini kwamba kama unataka kujiinua juu, wainue na wengine kwanza. Heri kutoa kuliko kupokea, inasema dini ya Samueli. Kuna nguvu kubwa katika kutoa. 4. Samueli anaamini kwamba ili kufanikiwa kila siku jitahidi kufanya vizuri kuliko ulivyofanya jana. Falsafa hii ndo ilimuongoza Reginald Mengi wa Tanzania, akafa ni bilionea wa kutisha katika uzee uliotukuka. 5. Samueli anaamini kwamba usipopambana kujenga ndoto yako mwenyewe, jiandae kupambana kujenga ndoto ya mtu mwingine kwa jina la ajira. Ili uishi maisha ya kugombezwa kwa nini mwanao anaumwa kila siku, hadi unachelewa kazini ezifu wendo unagawa uzima. Kama unaweza kuliota, unaweza kulifanya litokee, alisema Ziggy Zaglar. 6. Samueli anaamini kwamba mambo mazuri huja kwa watu wanaosubiri, lakini mambo bora huja kwa wale wanaosimama na kwenda kuyachukua. Kinachotakiwa ni ujasiri tu. Ujasiri mkubwa ni ule wa kufuata ndoto zako. Ili kufanikiwa ni lazima tuamini kuwa tunaweza, alisema Nikos Kazantzakis. 7. Samueli anaamini muda ni mali, usiupoteze. Usiupoteze kwa kuishi maisha ya wengine, alisema Steve Jobs, yule mwanzilishi wa kampuni ya Apple inayotengeneza simu zinazowamaliza akili vijana wa kisasa, yani iPhone. Huyu jamaa alichuma akafa bila kuzila. Leo mke wake anatanua na bebi wake, maana imeandikwa kufa kufaana. Ujumbe ni kwamba unapochuma usisahau kula. Halafu vijana wetu ni wajinga sana. Ukitumia Tecno wanakucheka, ukitumia iPhone wanakusifu. Yaani wanasifiana na kupondana katika matumizi na sio uzalishaji. Ni mkosi ulioje. 8. Samueli anaamini kwamba uongozi sio pesa. Uongozi ni moyo wa kuwatumikia watu wako. Viongozi wanaopatikana kwa kununua kura ni hatari. Mark Twain aliwahi kusema, tusipokubali kununuliwa, sanduku la kura lina nguvu kuliko risasi. 9. Samueli anaamini kuwa hakuna sikio gumu duniani lisilosikia vinywa vingi vikisema kwa umoja, alisema Shabani Robert. Kwa hiyo anawaomba wananchi wa kaunti ya Kisii waungane naye katika kupaza sauti hadi wampate seneta mwenye mapenzi mema na wanyonge. 10. Samueli anaamini kwamba jamii inaharibika kwa sababu ya watu wema kukaa kimya pale mabaya yanapotendeka. Wengi hawabweki kwa sababu wanaamini siasa haiwahusu kabisa, na wakati siasa ni maisha. Siasa za hovyo huzaa maisha ya hovyo. Siasa bora huzaa maisha bora. Kukwepa siasa ni sawa na kujinyonga. Kwenu viongozi, mnawaumiza watu wenu kwa sababu ya vyeo mlivyo navyo. Ipo siku hao watu mnawatesa watakusubirini uwanjani na kusema, tunasubiri mwili. Hawatakutaja majina yako na cheo chako. Punguzeni ushenzi ili muwe na mwisho mwema. Kila laheri, brother Samueli. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.